Ah, kwema kabisa wewe. Mm. Pepotezana muda mwingi. Ah, bwana ndugu yangu bwana. Juzi kati hapo najua nilikuwa na katoto kafani hivi kadogodogo hivi mwanangu. Ah. Huyo mtoto ukimwangalia ni mwanamke lakini kimo chake ni kama joti. Ila joti kwa sababu ni mwanaume. Ila huyo mtoto ukimwangalia namna yani kifupi fupi kama joti vile vile anasema yule ni wa kike. Si una joti mtu na ndugu wale au ile picha ile ya status ile. Yeah. Na brother kile chombo ni hatari. Mwanangu. Mimi nakwambia subiri kwanza. Mimi nakwambiaje? Mangu jana nilikuwa naangalia, angalia mtoto mkali kishenzi. Yaani hata kama mzee wake alivyokuwa mkali, siwezi nikakubali unapigwa hivi mimi nakuangalia. Bwana. Yaani nakwambia ukweli kaka mimi. Sijui ni mwage pesa au ni mwage maua. Yule mtoto mimi hata niua. Iwe usiku au mchana. Yule mtoto mimi namwaza sana. Mwanangu yule mtoto. Na kitu kinachonipendeza mimi mwanangu nina voko nikimwambia mtoto voko mwanangu atoki. Mimi nakwambiaje? Mimi yani ninapomuona yule mtoto nakwambia brother umetoboa. Wewe unaniambia mwanangu eh? Ah bwana. Wewe unaniambia mwanangu wewe nakuuliza wewe. Mwanangu si mwanafunzi yule? Anakuuliza unaniambia mwanangu wewe. Mwanangu wewe. Tuongee. Tuongee mzee. Mwanangu unaniambia msamee. Unajua mwanangu anasoma? Wewe unajua mwanangu anasoma? Ne, unajua kama mwanangu anasoma? Nikusameni. Basi rudi tena, sirudi tena mimi. Wewe unajua kama Asha anasoma? Ndio najua. Unajua kama Asha anasoma? Nisameni, nisameni. Nisameni. Usinipeleke kokote. Usirudie tena. Haya sawa. Ole wako rudie tena. Nitakufunga mimi. Sema na wewe ndio rafiki gani? Wewe ndio rafiki gani wewe ulisemaje? Wasiuri sana mimi nikipigwa auto niangalia mimi. Hivyo brother mimi nikwambiaje sasa nakubali unapigwa ngo na kuona. Kumeona kabisa nimejifunika hivi ngo siangalii kabisa. Kumbe kipa katoka.